Matatizo yote ya binadamu ni matatizo yanayotokana na mahusiano. Watu huumia kwa sababu ya kukataliwa, kudharauliwa, kulinganishwa na watu wengine, kukosolewa na kutengwa. Hata wasiwasi mwingi unaotokana na binadamu unatokana na namna tunavyofikiri kuhusu watu wengine wanavyotuona. Lakini ukweli ni kwamba kila binadamu ana aina hizi za hofu. Kwa hiyo yule ambaye unamhofia kuwa atakutenga, atakukataa, naye ashaipitia maisha kama wewe unavyopitia. Na kitu ambacho unapaswa kujua ni kwamba kwenye dunia ya kawaida huwezi kukubalika na kila mtu na huwezi kupendwa na kila mtu. Na hivyo ndio maana hata watu wenyewe huwa kuna watu hawajipendi na hawajikubali pia. Kwa unapaswa wewe mwenyewe kuwa mtu wa kwanza unayejikubali na kujipenda. Na mtu akikukataa au akikudharau haimaanishi kuwa wewe ni mtu huyo ambaye yeye anamuona. Unapaswa kujua kwenye akili yako kwamba kupendwa au kuchukiwa ni majukumu ya watu wengine na sio majukumu yako. Kwa hiyo hauna uhitaji wa kumfanya mtu akupende wala kumfanya mtu akuchukie. Hayo ni maamuzi ambayo kila mmoja ana chaguo la kufanya hivyo. Na jiulize swali hili. Je, wewe unampenda kila mtu? Na hata akifanya nini ili umpende, je, unaweza ukampenda? Jibu ni hapana. Kuna watu hata wakifanya kitu gani hauwezi kuwapenda, na kuna watu unawachukia sio kwa sababu kuna kitu kibaya walikufanyia, lakini inatokea tu kwenye maisha yako, umezaliwa unajikuta tu haukuwahi kuwakubali na hakuna sababu unayoweza kuitoa. Kwa hiyo hivyo hata kwako kuna baadhi ya watu watakuchukia na hakuna sababu ya msingi ambayo imefanya wao wakuchukie. Hivyo haimaanishi kuwa wewe ni mbaya au unakosa lolote kwenye dunia. Ila inatokea tu kuna baadhi ya watu wanakuchukia bila sababu ya msingi wala tatizo lolote ambalo ushai kulifanya kwenye dunia. Na hivyo hupaswi kukata tamaa kwa sababu kuna mtu akupendi au anakukataa kwenye maisha yako.